Kabisa mtazamaji, ambapo baada ya kufuka kwenye mitandao ya kijamii hatimaye vijana wa kizazi kipya wameandaa maandamano aina yake, maandamano ya siku ya Jumanne kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Ilikuwa tofauti kabisa na maandamano ya hapo nyuma, kwani wanasiasa hawakuwepo kabisa katika maandamano hayo. Swala hili limezua mjadala kuhusu mamkuu mpya katika upinzani dhidi ya sera za serikali, huku maafisa wa polisi wakirejelea mbinu duni za kuwanyanyasa waandamanaji ambao hawakujihami. Mtazamaji, mwanahabari wetu Melita Letenges sasa anatuarifu. Waandamanaji walijitokeza katika barabara tofauti jijini Nairobi. Hali ya mguni ponye ilishuhudiwa, polisi wakiwatawanya waandamanaji ambao hawakuwa wamejihami. Wanahabari pia hawakusamehewa katika maandamano ambayo yaliwaacha wanahabari kadhaa wakiwa wamejeruhiwa, kiwemo mpiga picha wa NTV Maureen Moreithi. Hali hiyo ya mshike mshike ilishuhudiwa mchana kutwa. Mamia ya waandamanaji walikamatwa na maafisa wa polisi katika barabara tofauti jijini Nairobi. Biashara kadhaa pia zilisalia kufungwa jijini kutokana na vurugu hiyo. Hata hivyo, kilichojitokeza wazi ni kwamba waandamanaji waliojitokeza kwa wingi ni wale wa kizazi kipya cha Gen Z, kinyume na maandamano ya hapo nyuma. Wanasiasa wa upinzani ambao wanafahamika kuendesha maandamano hayo pia hawakuweko. Taswira hiyo ni ukurasa mpya katika kupinga sera za serikali. I don't understand, but see right. Juu hapa hakuna msia amerusha mtu mawe. Hapa hakuna msia ameenda kuiba. Hakuna msia ameenda kuvunja duka ya mtu. No, we are protesting peacefully. Wao wameanza na shida. Wameanza kurusha tear gas hapa na pale. Where is the tax country to success? So sisi kama my young adults wenye tuko karibu kubeba hiyo responsibility, history na tuuma juu mapare wetu washakapitia, hata wana nguvu ya kukua hapa. Whatever life I want to have, I want it to be good and favorable for me and other people around me and my small siblings, that they may have a good life growing up. Kauli mbiu kutoka kwao ni kwamba mswada wa fedha mwaka 2024 utawanyanyasa wa Kenya, na hawakusita kupinga uongozi wa Rais Ruto. Hata hivyo, azma yao ya kufika bungeni iliambulia patupu, kwani walizuiliwa na maafisa wa polisi waliokita kambi bungeni. Melita Oletenges, NTV. Mtazamaji.